بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته وموالاه أما بعد بعدكم ميدي الله لكم تكريح ممتوم محمد صلى الله عليه وآله وسلم كما tulivyozungumzia katika halqa iliyopita nyuma kuhusu swala la ubora wa watu kuheshimu na kuweza kuwapa mambo wazazi wao ambao kwamba yatawafurahisha, kwa sababu ukitia furaha katika moyo wa mzazi wako nawe ndio unabarikiwa, nawe ndio Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa radhi na wewe, kwa sababu ridhallahi fi ridhal walidain wa sakhatullah fi sakhati alwalidain. Katika aya tulifika Mwenyezi Mungu akisema tumemhusia mwanadamu kwa wazazi wake awatendee wema. Mamake amembeba mwanadamu, amebebwa na mamako dhiki, shida, mamako amekuzaa na shida na dhiki, amekubeba, amekuangalia katika miezi 30 mpaka ulipofikia katika umri miaka 40. Anaomba dua, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi wa ala walidayhi. Ya Rabbi, na kuomba unipe mimi kushukuru neema yako, kwa sababu neema kubwa hiyo amekwamba an'amta alayya umenemesha. Na anaombea nani? Pia kuwaombea wazazi wawili. Wa an a'mala salihan, ya Rabbi pia unipe nafasi nifanye mema, unipe taufiki niyafanye mema. Tarlahu, amekwamba Mwenyezi Mungu unayaridhia. Kisha wa aslih li fi dhurriyyati, katika kizazi changu pia unitengezee. Inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Hii ni katika suratul Ahqaf aya yake ya 15. Katika daura ambapo kwamba tunataka kuzungumzia japo kwa uchache insha Allah Taala, ni yapi ambapo kwamba yanatakana wazazi kwa watoto wao, wazazi yatakana kuwafanyia nini watoto wao? Jambo kubwa ambapo kwamba ni la kwanza mzazi aangalie ni nahluhumul adab, au kuwapa tarbia, malezi ambayo kwamba ni mazuri. Mtume akasema katika hadithi yake, maana hala walidun waladahu afdhala min adabin hasanin, hajampa mzazi kumpa mtoto wake kitu bora zaidi kuliko kumpa adabu nzuri. Mfundishe mtoto adabu, muelekeze. Kwa nini mtoto akiwa mdogo awe na adabu? Unampenda akikuona kufuata mbio ya kushumu, na wewe ukija una vizawadi kidogo. Kwa nini akifika amekuwa mtu mzima, amebalege, sasa imekuwa na nyoa baloteli, imekuwa ni anasonga nywele, imekuwa tie vipuli, imekuwa chukue suruali ashukishe chini ya makalio, imekuwaje? Na akiwa mdogo alikuwa tu ni mtu mzuri, ni mtu ambaye kwamba wakuelekea. Mtoto wako yataka umpe tarbia akiwa mdogo. Na watoto katika tabia, kitabia, huathirika sana na tabia za wazazi wao. Ikiwa mzazi ni mtu ambaye kwamba ameelekea, basi ule mtoto hufuata. Kaifa yakunu almurabbi yakunu almurabba, yule anaelea namna anavyokuwa, yule anaelelewa naye huwa vile vile. Ni nadra sana, ni rea sana kupata baba mama ni wabaya akatoka mtoto mzuri. Ni nadra, hutokea bi amrillahi wa bi idhnihi wa bi iradatihi, na kutaka Allah hutokea, lakini si sana. Sana ni kwamba watoto hufuata sana wazazi wao. Kwa hivyo mtoto mdogo utakuta wakati anapofundishwa akiwa mtoto, basi mafundisho kama yale kwake yanakuwa na thamani zaidi, na mafundisho kama yale hukita. Ndio unaona Waarabu wakasema al-ilmu fi sighari kanqshi fi al-hajari, mtu akafundishwa akiwa mtoto au kusoma akiwa mtoto, basi ni kama mtu kuweka nakshi katika jiwe, kutoka inakuwa ngumu, kwa sababu tabia zile kwa mtoto inakuwa ni zenye kushika. Kwa hivyo mzazi, kitu kikubwa kwa mtoto wake, kwanza ni jukumu lake, ni dauri yake mzazi ampe tabia nzuri mtoto wake. Kesho usije ukasema watoto wameharibika, wa kwanza ameanza wewe. Ndio ile nikasoma nyuma kwamba akakna auladana kabla an yaquda, sisi wazazi kwanza tumewakosea watoto, hatukuwapa kile kinachostahili kupewa
kisha baadaye tunakuja tunawalaumu watoto kwamba huyu hana adabu, mtoto huyu amefuata sana watoto, kina baba hutuka na watoto kwa jina la mama yao. Unaona kwamba wewe ni mjinga kama mamako, wewe kitu kigumu kama mamako, mamako mamake amfanya nini? Sasa yeye kwa fikra yake atakaa ajue oh kumbe mama ni kitu kigumu, kwa hivyo mimi nitaigiza mama, wala sina makosa hapo. Kwa hivyo mzazi, mpe mtoto wako adabu, ni jukumu lako. Ya pili ni addu'a lahum, kuweza kuwaombea dua watoto wako, waombee, waombee dua. Na kama ni dua ya mtoto, yataka mtoto aombewe dua tangu wakati watafutwa. Hapo ndo mahali watu wengine hukosea njia. Wakati ule mtoto unamtafuta, wewe umtilie dua. Wakati ndo unakutana na mama, kuna dua Mtume ametufundisha sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili apatikane mtoto mzuri. Kwamba muambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua aliyotufundisha Mtume kwamba ya Rabbi tulinde sisi na ulinde kile ambacho kwamba utaturuzuku. Unaona? Rabbi jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Nairudia dua hii kwa wale ambao kwamba labda hatujaipata, basi tuipate, hata kama kuiandika mahali tuihifadhi kabla ya kitendo kile, kwa sababu hujui labda pengine ndio itakuwa njoo riziki inapatikana ya mtoto, ima binti au kijana, basi tutie dua kutoka pale. Rabbi jannibna shaytana wajannibi shaytana ma razaqtana. Ya Rabbi tuepushe sisi na shaytan, na umjalie shaytani awe mbali na kile ambacho kwamba utaturuzuku. Kisha mtoto pia akija akipatikana, pia kuna dua. Ndio unaona mtoto akipatikana aadhiniwe. Ndio wengine watoto wakiwa hawasikii mtu humwambia wewe mtoto wewe hukuadhiniwa. Lakini asiati hakuadhiniwa, pengine kuna mambo hapa yamepita ambayo kwamba yamfanya huyu mtoto kuwa kitu kigumu. Kwa hivyo mtoto aombewe dua, akitoka adhiniwe, kisha afuate yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, afanyaje afanyiwe hakika, yote ni hifadhi kwa yule, kwa yule mtoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama tuonesha kwamba wakati yuko Hassan na Hussein akiwatukulia kama watoto wake na ni wajukuu wake, Mtume akiwashika vichwa akiwaombea dua. Dua yenyewe amekwamba anataka pia tuombee watoto wetu, alikuwa akiwaombea akisema waidhu kuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytani wahama wa min kulli aini lama. Uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytani wahama wa min kulli aini lama. Kwamba nawalinda na Mwenyezi Mungu kutokana na maneno yake yaliyokamilika, kutokana na shaytani mwenye vitimbi na balaa, pia vile vile kutokana na macho, macho ambayo kwamba ni ya hasad, macho ambayo kwamba ni ya kudhuru. Kwa hivyo kuwaombea dua ni jukumu la mzazi, pia naye awe kila mara awaombea dua watoto wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake yasema kwamba katika watu watatu ambao dua yao hairudi ni dua ulwalidi lilwalidi, dua ya mzazi kumuombea mtoto. Si kila wakati ukikaa mtoto wako ni kumlaani tu, mwana lana wewe, wewe utakuwa mwizi, wewe utakuwa jambazi, wewe kesho akiwa mwizi kweli matusi yote utapewa wewe, matusi yote utangushwa wewe, mtoto wa nani yule, mtoto wa fulani. Na wakati mzazi unapomlaani mtoto wako, mtu akimshukishia mtu laana, ile laana hupanda. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana hupanda, kisha Allah akaangalia je, laana ile yafaa yule aliyopewa? Ikiwa haimfai, amepewa haistahili na yeye, basi ile laana hurudi kamrudi aliyosema. Kwa hivyo saa nyingine mzazi utalaani, utamkuta mzazi yeye ndo amekuwa wayuwayu. Nini? Kwa sababu alipolaani laana iligonga ukute kamrudia mwenyewe. Kwa hivyo mtoto wako kila wakati muombee dua nzuri, Mwenyezi Mungu amfanikishe, Mwenyezi Mungu amjalie awe, kwa sababu ni wako, hata akikufanya namna gani, hata akakuudhi namna gani, ni wako, ni jukumu lako muombee dua. Ingine, mzazi atakana awe kudwa, mzazi awe kielelezo, ili watoto wawe waangalia kutoka kwake. Wewe mzazi mwenyewe ukiwa huswali, watoto wako wataswali? Mzazi mwenyewe ukiwa ndio mbaya, watoto wako watakuwa wazuri? Kwa hivyo mzazi uwe kielelezo kizuri kwa wale watoto wako, ili waige ile tabia kutoka kwa babake mtu au kwa mamake. Na utakuta sana sana mtoto wa kike mara nyingi utakuta ataka kuigiza mamake alivyo. Ikiwa mama ni mtu wa taarabu ndani ya nyumba, kila saa ni kukatika, mtoto naye ataka kukatika vile vile. Kila wakati naye atashika ile, atakulia nayo. Ikiwa mama ni mtu wa vipindi, kila wakati na kufuata na
na time na wakati, anajua mpaka majina, amewahifadhi kama vile mtu hifadhi kulu wallahu, basi mtoto naye vile vile pia atashika yale yale. Kwa hivyo utakuta kile unachompa mtoto ndio atapokea. Kwa hivyo wewe mzazi ataka uwe kielelezo kizuri. Wakati unapofanya jambo usifanye labda ni baya, Allah subhanahu wa ta'ala amekuonja, idha btulitum fastatiru. Ikiwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani, basi jificheni. Jifiche. Haimaanishi ni kuinkariji watu wafanya madhambi kwa siri, lakini labda imetokea, si mbele ya watoto. Wangapi katika wazazi labda hukosea, mtoto mama amekosea, amekosea baba, mbele ya watoto wanapigana, mbele ya watoto watukanana. Kesho ile mtoto atatoka atakwenda kutukana mtoto mwingine. Nini amesikia kwa babake? Sasa ameshika lile, yeye haoni chochote. Ndio utakuta saa nyingine mtoto hutoa tusi kubwa. Na labda pengine wewe ukataka kumrudi ule mtoto, baba akawa mkali. Ilitokea siku moja katika watoto ambao kwamba walikuwa wanapigana. Kisa hichi hakikutokea mtu mwingine. Kimenitokea mimi. Mtoto yupigana na mtoto mwingine. Wapigana, huu mtoto mmoja akamtukania mamake yule mtoto mwingine. Lile jambo likawa kubwa. Mimi nilipolisikia nikamwita yule mtoto mmoja, nikamwambia wewe kwa nini wamtukania mamake huyu? Akaambia mimi usiniambie mimi. Mtoto mdogo, miaka 10-11. Usiniambie mimi. Maneno yale mtoto yule, mimi nilishangaa, maneno yale yatoa wapi? Au nyuma yake kuna nini? Akaniambia namtukana utanifanya nini? Mtoto mdogo. Basi mimi nikachukua kiboko nikamtandika. Kumtandika akachukua simu ule mtoto amenunuliwa na babake akampigia babake. Basi baba nilolifanya alipiga simu akanitukana na mimi. Ona? Nikamwambia mimi nakuelekezea mtoto. Wewe wantukana sema yeye, wewe za wako pia. Sasa hebu yale matusi yale ule mtoto ameyatoa wapi? Ametoa kwa mzazi. Sasa je, mustakbali wa yule mtoto utakuwaje? Hawa ndio watoto ambao kwamba tunao ndani ya manyumba, kwa sababu sisi wenyewe si kudwa, si kielekezo kizuri. Au labda kuna watu ambao kwamba wameonjwa na Mwenyezi Mungu katika mtihani huu wa kula majani haya. Mtihani wa kula haya majani. Ukila mbele ya mtoto, ukavuta masigara mbele ya mtoto, wataka ule mtoto afanye nini? Ndio katoto katatoka kesho kakasokote sigara nako, kakasokote karatasi, naye anafanya kama babake. Kwa hivyo mzazi ana jukumu kuwa yeye awe kielelezo kizuri. Ikiwa mahali tumekosea kidogo, basi ataka sisi kama wazazi tujirekebishe kwa haraka. Ingine murakabatuhum ni mzazi umpeleleze mtoto wako anachokifanya. Ikiwa ni mtoto wa kike, iye mtoto wa kiume mpeleleze. Ujue huyu anatoka saa ngapi, anaingia saa ngapi, na anatoka na kwenda wapi, anarudi. Wakati usipomfuatilia atayafanya mambo ambayo kwamba hayastahili. La mwisho, na hapa katika murakaba wa baba kwa mtoto au mama kwa mtoto wao, wazazi manake kuangalia mtoto wao, hapa saa nyingine watu huanguka. Na kuanguka kwa nini waanguke? Kwa sababu labda watoto tumewapenda sana kushinda mayai, tumewapenda sana kushinda glasi. Baba anataka simu, utamnulia simu 20,000. Anachofanya ndani ya ile simu utakujua. Kesho inakuwa mwalimu wake ni ustadhu Google, Sheikh Google, anaingia ma Facebook, anaangalia maovu kule ndani, kesho namkuta ameiga yale mambo mkomba ya kule ndani. Kwa hivyo mzazi, mfuatilie mtoto wako mpaka uangalie malezi yake vile yanakuwa. Itakuwa ni ndia moja pia vile vile jukumu kama la mzazi kwa mtoto kuona ule mtoto wako anakuwa mzuri. La mwisho kwa halka kama hii insha Allah Taala, al-ihsanu lahuma. Pia vile vile mzazi ana jukumu juu yake kuwafanyia ihsani wale watoto. Kwa sababu wako baadhi ya wazazi ambao kwamba wametelekeza watoto wao. Mtu amezaa, baada ya kuzaa pengine akakosana na mama kidogo, watoto wako pale, mtu anakimbia na kwenda kutafuta nyumba ndogo. Nyumba ndogo ile akakwama kule nako, haangalii majukumu, yule bibi ndio yomwangalia yeye, huku watoto wanahangaika. Au saa nyingine ni mzazi amekaa ni mume yule bibi ndio apike kaimati, apike bajia, apike sambusa ndio amlishe yule mume. Bwana akakosa kutukua majukumu yake. Kwa hivyo ihsanu lahuma ni muhimu sana wazazi, ihsan lahum, wazazi wafanyie ihsani watoto wao, na pia vile vile kuwaelekeza na kuweza pia kuwashauri. Insha Allah Taala katika halqa inayofuata mbele tutakuja kuzungumzia majukumu ya mtoto sasa kwa mzazi, na atakana naye mtoto amfanyie nini mzazi wake. Mpaka hapa insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atufikie kila la khair. Jali min alladhina yastami'una alqawla fayatabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.